Jua vimeundwa ndio mwanzo tu, mkoko unaalika maua na kusabahi popote ulipo, nikitumai kwamba Jumapili yako imekuendea vema. Karibu kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Kapu letu la habari limejaa taarifa chungu nzima kutoka vijijini, vitongojini na hadi mjini, lakini kwanza kabisa tupate yaliyomo. Barabara baada ya ajali iliyosababisha maafa Londiani. Tumeshukuru sana serikali kututoa kwa barabara, na vile wamekuja na wakatutoa kweli, nimeshukuru pia raia maana wamekubali kutoka kwa barabara. Wazazi wanatarajiwa kulipa zaidi ya kawaida nauli ya wanao wanapojitayarisha kurejea shuleni baada ya mapumziko ya likizo fupi. We said we are not going to play games. It's going to be very straightforward for the driver. 88% goes to the driver, no questions asked. Na mahakama ya majaji watatu iliyoundwa na Jaji Mkuu Martha Koome inatazamiwa kuamua kesi kuhusu jumla ya makatibu wa ratibu 50 walioapishwa mwezi Machi hapo kesho. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienye wako Andrin Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara ni Roda Nyamai. Na serikali ya kaunti ya Kericho imeanzisha operesheni ya kuwafurusha wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao kando ya barabara katika azma ya kulinda usalama wao. Hii ni baada ya ajali mbaya barabarani kutokea katika eneo la Londiani na kuwaua watu 53 ikiwemo wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao kando ya barabara hiyo. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara ya Kericho kuelekea Litein. Maafisa kutoka kwa serikali ya kaunti waliofurusha wanabiashara wanaouza bidhaa kando ya barabara. Hii ni baada ya ajali mbaya barabarani kutokea katika eneo la Londiani na kuwaua watu 53 ikiwemo wanabiashara wanaouza bidhaa zao kando ya barabara hiyo. Agizo hilo la kuwafurusha wanabiashara hao lililotoka kwa gavana wa eneo hilo Eric Mutai liliwataka wanabiashara hao kuhamisha biashara zao katika maeneo rasmi yaliyotengewa biashara. Tumeshukuru sana serikali kututoa kwa barabara, na vile wamekuja na wakatutoa kweli, nimeshukuru pia raia maana wamekubali kutoka kwa barabara. Unaona sasa vile hii soko barabara sasa hakuna mtu, ni vile wamekubali kutoka. Na uzuri tunarudisha asante sababu serikali pia wametununulia shamba huko. Kuna soko yetu tulikuwa tumetengewa huko, na ndio sasa wamehamia huko. Maneno ya kuuzia kwa barabara ni ngumu. Ni heri tuende kwa barabara. Barabara imeleta ajali mingi sana. Hata nimeshukuru serikali yetu imekuingiza ndani hapa. Soko inataka ikue kiwanja, ikue ndani ya kiwanja, takani ikue kwa barabara. Hapo ndio tunaona poa hapo. Hapo mmesaidia sisi. Maneno ya barabara kweli, magari inakuja spidi. Ujui ajali inatokea wapi? Hakuna bari utajekinga. Licha baadhi ya wanabiashara kutii agizo hilo, wengi waliitaka serikali ya kaunti hiyo kuwaruhusu waendelee na biashara zao kama walivyozoea. Ndio unadhani kama sio hii ajali ilitoka juzi Londian Junction, huenda tungehamishwa kwa hii soko. So tunalia kwa sababu ametuhamisha bila soko, bila kujipanga pale kwa soko juu tunapelekwa. Maana tuna choo ya kujisaidia pale juu. Kando na hiyo tena tuko na shida tena. Wale wametupeleka pia tumepelekwa mahali kando kabisa, kulingana hapo tulikuwa vizuri, kwa katikati tulikuwa mzuri kwa sababu tulikuwa na maduka, wakati mvua inanyesha tungeweza kujigama pale. Hii watu ya Kanjo wakaiti sisi ya kwamba barabara itaundwa hapa. Enyewe hata nyinyi mkiangalia kiwanja ni kubwa. Madhuri hakuna, manyumba hakuna. Vitu iko hapa ni mingi. Mvua ikinyesha kama saa hii hakuna mahali mtu anaweza chungulia mizigo yako, na mizigo ikienda hakuna mwenye anaenda kuitisa. Kimeenda. Kwa hivyo saiti manyumba na matoilet. Zainab Mohamed, T47. Wazazi wanatarajiwa kulipa zaidi ya kawaida nauli ya wanawao wanapojitayarisha kurejea shuleni baada ya mapumziko ya likizo fupi. Hii ni kulingana na madereva ambao wamedokeza kuwa watakuwa wanaongeza nauli kutokana na ongezeko la bei ya mafuta nchini.
Kama ishara ya kuwatayarisha wazazi na kuwaweka tayari kwa yale yaliyopendekezwa na mamlaka ya udhibiti wa nishati ya petroli EPRA, madereva na wamiliki wa magari nchini wamedokeza kuwa watapandisha nauli kutokana na ongezeko la bei ya mafuta kutoka 8% hadi 16%. Madereva hao wameonyesha kusikitishwa kwao kutokana na ongezeko hilo ambalo wametaja kuwa limesababisha kupanda bei kwa bidhaa nyingine muhimu. Aidha, kama njia moja ya kurahisisha maisha, wameitaka serikali kuondoa ushuru wanaolipa kila kaunti wanapokuwa wakisafiri. Mafuta imeenda juu zaidi na zaidi. Hivi sasa magari sijui tutafanya namna gani juu sasa serikali imepandisha mafuta. Hatukatai ipandisha mafuta. Lakini sasa kulingana na vile mambo ilivyo, unakuta tunaelekea msimu wa watoto warudi shule sasa by Monday. Wazazi hawana mipango yoyote ya ile pesa itaongezwa kesho ama leo ama kesho kutwa. Sasa tunaomba serikali, sisi hatuna ubishi na serikali. Ndio serikali tunataka iwe na pesa. Lakini ile kitu tunataka itoe hata kama ni shilingi 5. Kwa madereva wa kaunti ya Mombasa hali ni sawia, kwani hata wao wamesema kuwa watalazimika kuongeza bei ya kusafiri kwa madai kuwa hali inazidi kuwa ngumu kwa upande wao. We have decided, Mombasa drivers, to speak with one voice, and this voice to be heard across our great nation. Echoing the words of our president, that if you are not on the table, you would easily find yourself in the menu. And for that reason, we are not willing to take risk and find ourselves in the menu. Aidha, madereva hao wameitaka serikali kuheshimu maamuzi ya koti kusimamisha utekelezaji wa ushuru mpya uliopendekezwa na serikali. Jackson Chacha, Runinga TV 47. Na Rais William Ruto pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza wamezidi kupigia upatu sheria ya fedha iliyopitishwa wiki iliyopita. Sheria hiyo ilipingwa kotini kupitia seneta wa Busia Okiya Omtata. Flora Limuki na maelezo zaidi. Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wamezidi kuibua hisia mseto kuhusu sheria ya fedha ya mwaka wa 2023. Hii ni baada ya kesi kuwasilishwa kupinga kupitishwa kwa mswada wa fedha. Hatma ya mswada huo sasa inasalia mikononi mwa mahakama kuu, huku kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtata ikitarajiwa kusikizwa Jumatano. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka ngapi, bei ya unga itakuja chini. Si lazima tusaidie wakulima waende shambani ndio wazalishe chakula ya kutosha. So mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutapanga na nyinyi. I believe there ahead we would expect that the larger public good takes the lead in whatever decision they may come up with. Wakati huo, naibu rais Rigathi Gachagua amewakashifu viongozi wa upinzani kwa kurejelea maandamano katika juhudi za kupinga kupitishwa kwa mswada wa fedha. Gachagua akirejelea matukio ya uchaguzi wa mwaka uliopita, ameonya viongozi wa Azimio dhidi ya kuleta vurugu na kuwagawanya Wakenya katika kile alichokita misingi ya kikabila. Katika uchaguzi uliopita, hii ndio ilikuwa headquarter ya uchochezi na fitina. Na wale wapinzani wetu ambaye walikuwa hawana agenda ya kuuza. You are not giving us an alternative. The alternative, you only say we are going for maandamano, picketing. Will picketing or maandamano add more money to Kenyans? Wanasiasa wanaoegemea mrengo wa Azimio wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kutii maagizo ya mahakama yaliyotolewa siku ya Ijumaa na mahakama kuu kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya fedha ya mwaka 2023. Wabunge wakituangusha, koti inatuokoa. Si ni kweli? Kesi hiyo ya Omtata itasikizwa siku ya Jumatano. Flora Limuki, TV 47. Wazazi ambao watoto wao wanatazamiwa kujiunga na vyuo mbalimbali vya elimu ya juu nchini Canada kupitia mpango wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu wametoa wito kwa wakazi kukoma kuingiza siasa katika mpango huo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kihoro, wazazi wasioridhishwa na mpango uliowekwa wameombwa kutafuta ufafanuzi kutoka kwa afisi ya naibu gavana wa kaunti hiyo ambayo imepewa jukumu la kuendesha mpango huo.
Huku mpango wa wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na vyuo tofauti tofauti nchini Canada ikiendelea kusubiriwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Wazazi kutoka kaunti hiyo wameonekana kuwa na matumaini makubwa kuhusiana na mpango huo, huku wakiwasuta wale wanaoonekana kuingiza siasa kwa malengo ya ubinafsi. Na tumekuja, tumeongea, tumefanya mkutano mzuri na kuna vile ambavyo tumeelewana. Na katika ile hali ya kuelewana, tumeelewana ya kwamba wanafunzi wetu waende Canada. Lakini sisi tunajua ya kwamba mpango wetu ya Canada inaendelea na inaendelea vizuri sana. Hatuna shida yoyote. Mwenyekiti wa wazazi kutoka eneo hilo Kiprono Keitan amesema kundi lake linaunga mkono mpango huo na kuongezea kuwa hata ruhusu watu wachache ambao wananuia kuharibu mpango huo. Some of the parents who are complaining ni watu tayari, I know some of them tayari wamejitoa kwa hii program. Already they have gone to other universities in Australia and other parts of the world. So they just want to spoil this program for these patient parents. We have been very patient enough and we really support it. Kadhalika, wale wasioridhika na mpango uliowekwa wameomba kutafuta ufafanuzi zaidi kutoka afisi ya naibu gavana ambaye ilipewa jukumu la kuendesha mpango huo. Waongoje, na najua county government wako na ile plan ambayo watajua ni jinsi gani wataweza kusaidiwa, na nataka kusema kwamba kwa wale ambao wanafikiria wamewachwa nyuma, deputy governor hako kwa ofisi kila Thursday na anaona amechukua hiyo jukumu ili aweze kuhudumia wale wanaenda ng'ambo. Aidha, walisisitiza kuwa mpango huo umetoa fursa muhimu kwa wanafunzi wengi na kufafanua umuhimu wa kuruhusu serikali ya kaunti kutekeleza taratibu zinazotajika kwa ustadi. And if there was some problem earlier on with Finland and other programs, they have already been rectified. Because a journey is a learning process. Daniel Kihoro, runinga ya TV47, Nairobi. Na kwingineko, kampuni ya Kenya Power inasema kuwa imepata hasara ya milioni 59 katika kaunti ya Nakuru ndani ya miezi 11 baada ya wahalifu kuharibu transformer 59 na laini za usambazaji umeme. Haya ni kulingana na afisa mkuu wa usalama wa Kenya Power kanda ya kati ya Ufa, Zakari Ombati, ambaye alisema mtindo huo pia umetatiza juhudi za kugeuza Kenya kuwa na uchumi wa saa 24. Chichi Josephine anatuarifu. Akiwahutubia wanachama wa biashara ya vyuma chakavu ambapo maafisa kutoka Kenya Power na Kenya Railways pia walikuwepo, afisa mkuu wa usalama katika kampuni ya Kenya Power alisema wale wanaoharibu nyaya za umeme na transformer walikuwa wakirudisha nyuma faida iliyopatikana kupitia mpango wa kuunganisha umeme kote nchini. Vandalism is a big menace within the Kenya Power. For example, in the last financial year, the year we are ending now tomorrow, we have lost around 59 transformers within Nakuru County. In total, that's around 59 million. And leave alone the losses we are carrying, our customers going without power. It's a big concern to us actually, in terms of the economy, what the company is losing in terms of revenue and the transformer itself. Francis Mugo, mwenyekiti wa baraza la vyuma chakavu, alifichua kuwa wataanzisha mabadiliko ya sheria ya vyuma chakavu mwaka 2015 ili kuleta wakusanyaji, wafanyabiashara na mawakala katika mfumo wa udhibiti wa baraza hilo, huku wakiwataka wafanyabiashara kutokiuka sheria zinazosimamia sekta ya vyuma chakavu nchini. We are working closely with the Office of the Inspector General of Police, and he has been providing us with a lot of support, and generally we are grateful for the multi-agency team which has been doing the vetting for our members across the country, and we want to urge anybody across the country who does scrap metal business to make sure that he's within the regulatory framework, to make sure that he or she is registered, is known, so that we can be able to advise him accordingly, we can be able to engage him. At the same time, he can be known by the government that he does the scrap metal business. Hivi majuzi
Kenya Power iliongeza juhudi za kukabiliana na uharibifu wa miundombinu yake ili kuzuia uhalifu. Nimeona ya kwamba members wetu, mambo ambayo wameongeleshwa leo, kama kuna mtu ambaye atapatikana akijihusisha na vitu ambazo ni vandalized, huyo hata hakuna kuongea na yeye, kwa sababu vile zamani tumekuwa tukisema Kenya Power hawafanyi kazi ama railway hawafanyi kazi, but siku ya leo tumejua ya kwamba these people are even more than willing to clean this job. Wizara ya Nishati na mashirika yake ndio yameathirika zaidi, huku miundombinu yake muhimu ikilengwa. Takwimu zinaonyesha kuwa Kenya iliuza takriban tani 17,874 na 12,722 za vyuma chakavu zenye thamani ya shilingi bilioni 5.9 na bilioni 4.5 mwaka 2021 na mwaka 2022 mtawalia. Chichi Josephine, runinga ya TV47. Na kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini kwa ushirikiano na taasisi ya Katiba Institute na Eliud Matindi ya kuwazuia jumla ya makatibu waratibu 50 walioteuliwa kushika nyadhifa zao au kupokea mshahara wowote itaamuliwa hapo kesho. Rais William Ruto aliwaapisha makatibu 50 mwezi Machi mwaka huu, lakini mahakama kuu ilikataa kuweka kando maagizo ya kuwazuia kushika madaraka. Lakini taifa hili liliingiaje kwenye mchakato huu? Mike Kagungo anaarifu. Dennis Njue Itumbi. Mahakama ya majaji watatu iliyoundwa na Jaji Mkuu Martha Koome inatazamiwa kuamua kesi kuhusu jumla ya makatibu waratibu 50 walioapishwa mwezi Machi hapo kesho. Jaji Hedig Ngundi alizuia kwa muda makatibu hao kupata mishahara, malipo na manufaa yoyote hadi mahakama itakapopata uamuzi kuhusu swala hilo. Mnamo mwaka wa 2017 Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitangaza kubuniwa kwa nafasi mpya ya katibu mratibu katika kila wizara. Uhuru alisema msimamo wa makatibu hao ungeimarisha zaidi utendakazi wa makatibu wa mawaziri katika kuendesha wizara mbalimbali. Kwa mujibu wa Uhuru, nafasi ya katibu mratibu ingekuwa ya pili kwa uongozi katika wizara, kwani wangekuwa wanaratibu kazi za idara za serikali zinazoongozwa na makatibu wakuu. Rais Ruto aliteua jumla ya makatibu waratibu 50 mnamo Machi tarehe 22 mwaka huu. Hata hivyo, Machi tarehe 24, mahakama kuu ilizuia makatibu 50 kushika wadhifa huo, ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa na chama cha wanasheria nchini na taasisi ya Katiba Institute. Walidai hatua ya Rais William Ruto ya kuunda ofisi 27 za ziada katika utumishi wa umma kinyume na katiba, zitakazogharamiwa kwa kutumia fedha za umma, inakiuka ibara ya 201 na ibara ya 228 kifungu cha 5 inayotaka matumizi ya busara ya utumishi wa umma. Ombi hilo, kulingana na stakabadhi za mahakama, linalenga kuchunguza mamlaka ya rais kuunda ofisi kwa ajili ya umma na iwapo anaweza kupuuza mapendekezo ya tume ya utumishi wa umma. Walioshtakiwa ni rais wa Jamhuri ya Kenya na tume ya utumishi wa umma. Makatibu waratibu 50 wameorodheshwa kama wahusika wanaovutiwa na kesi hiyo. Nafasi za makatibu hao zimepewa kwa kiasi kikubwa wanasiasa waliounga mkono azma ya Rais William Ruto kuwa rais, lakini wakapoteza malengo yao ya kisiasa. In our midst here today, we've had people who have served as MCAs, others who have served as bloggers, others who have served formerly as members of parliament, cabinet secretaries. Some of you have served as governors, but today you have joined my team to work for the people of Kenya. Miongoni mwa walioapishwa katika nafasi ya katibu mratibu ni Isaac Mwaura, ambaye atakuwa katika ofisi ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi. What we were told is not to officially function as such. You get my point? To officially function as CAS or to report to office. But the title or the gazette notice that we were sworn in. We are already sworn in, my brother. Mike Kagungo, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kagwongo kwa uketo wa taarifa hiyo. Na kwingineko, wakulima wa parachichi kutoka eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu wanakadiria hasara kubwa baada ya wezi kuanza kuvamia mashamba yao na kuvuna matunda yao kinyume cha sheria. Wezi hao wanaripotiwa kuvamia mashamba yao usiku wa manane na baadaye kuwauzia wafanyabiashara wanaonunua kwa bei ya chini, huku wakulima wakisalia bila chochote cha kuuza. Kulingana na wakulima hao, magenge hayo ya wezi wa parachichi huenda yakawatumbukiza katika umaskini, kwani wanategemea matunda hayo kujikimu kimaisha. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuweka sheria itakayowazuia madalali kuingilia biashara hiyo inayotegemewa na mamilioni ya wakulima kujikimu kimaisha. Sisi usiku haturaragi. Waizi wavakando wanatuchokeza kabisa. Usiku tunarara tukihahuka. Tunarara atuoni usigisi. Tukisikia panya na panya huko kwa kabati nywe, tunastuka, tunafikiria ile avocado inakuja kusukuliwa. And even apart from avocado, tuko na macadamia. Na hata macadamia wao wenyewe tena wanaingia na kushuna usiku. Wengine ni mchana. Na kitu very funny enough, ukimkuta akiwa ameweka kwa chondo au kwa kikapu ile ambaye yeye mwenyewe anachukua, hata umfukuze namna gani anaenda naye. Wizi wa hii tunda la parachichi umeongezeka sana. Sasa mimi ningeomba serikali ihakikisha ya kwamba kuna sheria ambazo zinalinda mkulima. Tumeona ya kwamba kuna cartels ambao wako kwa kahawa, wako kwa majani chai. Sasa hao makartels sasa wameanza kurudi kwa hii tunda la parachichi ambalo liko na pesa mingi sana. Kwa hivyo kutengenezwa sheria ambazo wale ambao wanafanya hii biashara wamepewa vyeti ambazo zinaonyesha ya kwamba hao ndio harisi ambao wakununua hii tunda la parachichi. Pia ambao wanakuja wako na vibanda ambao wameweka kwa shopping. Kila shopping center sahi unapata kuna kasenta ambao kuna ule ambaye ananunua hiyo parachichi. Tunauliza wale ambao ni viongozi ama wale ambao ni chiefs na DO na DCC wachukue sheria, waseme ya kwamba zile vibanda ambazo ziko kwa shopping center zote zimefungwa, zihakikishwe ya kwamba wale ambao wanafanya hii biashara wanaenda kwa mkulima, wananunua hiyo tunda kwa mti, si ati wanaletewa, wawe wananunua ambapo kwenye mkulima ako. Mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kuwa Baraza la Taifa la Nomadic Education nchini Kenya limezindua hatiba 3 zinazohamasisha matumizi ya teknolojia ya kisasa na safi kwa kupika, huku ikisisitiza manufaa ya kupanda miti ili kuboresha mazingira katika mikoa kavu nchini. Shirika la NACONEC limezindua mpango wa hifadhi wa mazingira kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa na yaliyo safi. Naibu mkurugenzi wa NACONEC anayesimamia uhakiki wa ubora na viwango Kiziondera amesema matumizi ya kuni kwa kupika kumesababisha uharibifu wa mazingira. So under the school meals program, NACONEC is currently implementing an integrated package of 3 initiatives. We are providing meals, we are promoting the use of clean cooking technologies, and we are also promoting environmental greening through planting of trees. Aidha, Wandera ameongeza kuwa shirika hilo limezindua njia mbadala ya kutumia blanketi ili kupunguza ukataji wa miti kwa malengo ya kupika. So clearly, if we are using a briquette instead of the raw firewood, then we are bound to save a lot more in terms of the amount of firewood we are using, and in the process we are saving the environment because we are cutting down less trees, and so we have a more sustainable environment for future generations. Wakati huo huo, Wandera ameongeza kuwa serikali imeanzisha mpango wa chakula shuleni katika maeneo ya ardhi kame. And that is why NACONEC has worked with the World Food Program. They have developed menus, and we have food ratios which have been determined and which have been seen to work over time. So that if a child is fed on a cereal, which in some cases is maize and in other cases it's rice, a pulse
which in some cases is beans or peas, and we have a little vegetable oil which we put in the maize and beans, and we have a little salt. That is a well-balanced diet. But now we are also encouraging schools to begin school gardening. School gardening projects, instead of planting a tree, just a tree, plant a fruit tree. Because when that fruit tree matures, that fruit can be used